kuzimu, pisi ya kuzimu, pisi ya kuzimu, dada zake majini, kaka zake majini, alileta tafarani na maugomvi. Shema, mbona sikuelewi? Unasema mjomba aondoke. Kwani mjomba ana tatizo gani? Hali yakuwa nimesha kueleza. Na kuhusu kujitawala mimi na wewe, ile nyumba ina vyumba viwili. Ina maana yeye atalala huku, sisi tutalala huku. Na anajua kila kitu kwa sababu nishamtambulisha kuhusu wewe. Sasa unapozungumzia aondoke, hali yakuwa na kutoa mashaka kwamba kutokuwa na shida yoyote, unakuwa unanichanganya mpenzi wangu. Kwani shida nini? Usichelewe hapo ni kitu gani? Usichelewe hapo ni kipi? Mimi sina amani kuwa karibu na mjomba wako, ama sina amani kuona mjomba wako anaendelea kuzurura katika hiki kijiji. Hivyo basi, machaguo ni mawili baba. Mjomba wako muhamishe ndani ya hiki kijiji, ama mimi nisikanyage nyumbani kwako kamwe baba. Shema, unasema mjomba nikamfukuze? Tena sio kumfukuza tu, atoke kabisa katika hiki kijiji. Aliyakuwa nimesha kuambia yule ndo mzazi wangu aliyebakia, ndio ambaye amenilea mimi. Hayo unasema nikamfukuze, aondoke, tena aondoke katika hiki kijiji. Atanichukuliaje yeye? Mjomba wako anapenda sana mambo ya kishirikina. Na mimi na mtu ambaye anapenda mambo ya ushirikina ni vitu viwili tofauti. Yaani ni zaidi ya utofauti. Mjomba wako anapenda mambo ya kishirikina. Hivyo basi, machaguo ni mawili. Mjomba wako aondoke, tena umhamishe kabisa ndani ya kijiji nisimuone. La sivyo nikate miguu nisije kwako, na ujiandae kwa kupotea kwa amani yako, amani yangu na amani ya mjomba wako. Umejuaje kama ana mambo ya kishirikina? Aliyakuwa ndo kwanza unaonana naye. Umeonana naye tena mara moja tu chop na umeondoka. Umejuaje kama ni mshirikina? Mbona sikuelewi mpenzi wangu? Kwani unanichanganya? Mimi sielewi hapo sasa. Bado unarudia mada ile. Ushirikina umeona wapi wakati yeye ndo kwanza unamuona? Sipendi kurudia mada mara mbili ama mara tatu. Umenielewa vizuri? Sasa Shema! We Shema! Naona sasa? Unaona? Mjomba nilishamwambia mambo yako ya kishirikina haya yatakuja kuniharibia mimi mipango yangu. Angalia sasa. Ameshagundulika kwamba mjomba ni mshirikina. Na yule amsingizii. Shema hawezi kumsingizia jinsi anavyonipenda mimi. Kwa nini amchukue mjomba? Yaani amchukue bila sababu za msingi. Yule kweli mshirikina. Sasa kwa sababu yeye ni mshirikina na amekuja kuniharibia. Subiri sasa. Moto ambao naenda kumwashia hata akaja maji ya bahari. Hawezi kuzima. Subiri. Mjomba. Mjomba. Naam. Toka nje. Mjomba nikuulize swali. Usiniulize. Wewe mtoto mjinga sana. Tangu lini ukiwa na swali unaanza kuniuliza, "Mjomba nikuulize swali?" Una maana gani? Haimaanishi kwamba mimi nashindwa kukuuliza swali. Ila hivi mjomba, unaweza ukaniambia lengo kubwa lililokufanya utoke kijiji Ndelekaje, alafu uje hapa? Unaweza ukaniambia lengo lako kubwa ni nini kuhusu mimi? na wewe unazunguka. Hebu nieleze. Unataka kuniambia nini? Funguka. Unajifanya ujui, yani unajifanya wewe unajitoa ufahamu, au sio? Sasa usichokijua. Hii unaona hapa hii inatoka kuzungumza na mpenzi wangu Sheima. Na mambo ambayo alioniambia, mambo ambayo ameniambia yeye, kiukweli mimi siwezi kuvumilia. Alichoniambia ni kwamba yeye hawezi kuja tena hapa mpaka wewe uondoke. Na sio uondoke tu eti kwamba labda utoke hapa uende sijui kwenda kupanga, labda utoke kabisa katika hiki kijiji uondoke, kwa sababu yeye hawezi kuwa karibu na watu ambao wana imani za mitishamba, yani imani za kishirikina. Na mjomba, sio mara moja mimi nakukataza habari za mitishamba hizi, sio mzuri. Sasa angalia imefikia hatua mimi unataka uniharibie. Ndio maana nikawa nakuuliza wewe lengo lako kubwa ni nini? Nasikitisha kweli. Tena nasikitisha sana. Hivi kwa nini unashindwa kutofautisha kati ya imani za kishirikina na habari za mitishamba? Mitishamba tumeruhusiwa sisi kuitumia kwa ajili ya matibabu. Na ndio maana nakadhana sana kukutibia kijana wangu. Sasa ninakuambia,
huyo sijui kitaka chako mpenzi wako Shema ni adui wangu. Adui yangu kwa kuwa anakutaka wewe. Sasa swala la kunitaka mimi wewe unasema wadu kivipi? Ina maana wewe mjomba mimi hutaki nioe au sio? Sio unacheka niambie, ina maana mimi hautaki nioe, unataka niwe single mpaka nazeeka kama ulivyo wewe? Labda nikwambie kitu. Adui yangu kwa kuwa anaifuata damu yangu. Wewe ni damu yangu. Na sitakubali uteketee. Sijui unanielewa? Sitakubali uteketee. Na kukumbusha. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kuifuata nyumba yako. Hiki kitakataka chako ulichopanga. Mimi popote unapokwenda wewe ndipo napokwenda. Sasa mjomba, ngoja nikwambie, mimi sikatai. Ulipewa mamlaka mimi ya kunilea tangia mdogo mpaka nilipofikia. Mimi nimekuwa yani sasa hivi imefikia tu kwamba mimi ninatambua hili baya hili zuri. Na ndio maana nikawa na ujasiri mkubwa wa kukukimbia kule kuja huku kutafuta maisha. Sasa wewe unakuja tena unanifuata huku, unakuta mambo yangu yanaenda sawa hivi, unaniharibia. Maana yako nini? Sasa umesikia? Hebu fika kituoni. Shida yako nini haswa? Shida yangu sasa nazungumza hivi. Yaani shida yangu kubwa mimi hapa. Sitoruhusu, yaani narudia tena, sitoruhusu nipoteze furaha yangu mimi eti kwa sababu yako wewe. Umeshanielewa? Yaani kama mimi nadhani unajua fika kabisa mapenzi yalivyokuwa na nguvu. Na kama ulijui hilo, muulize mwanangu mmoja hivi anaitwa Balo Official. Aliuza mashamba ya baba yake. Baba yake yupo kitandani hajafa. Akaiba hati akauza na yeye yote akaenda kubonga mwanamke. Hiyo tisa. Kuna mwanangu, kuna brother zangu mmoja anaitwa Mkwasta. Yeye ameonga duka la nguo kwa ajili ya mwanamke. Acha hiyo. Kuna ndugu yangu anaitwa Alifu. Alitembea kutoka Kiungutwa mpaka Chiwale kwa miguu kwa ajili ya mwanamke. Sasa mimi nishindwe kukwambia wewe njomba rudi ulikotoka ili niweze kuendelea na Shema na nini mpenzi wangu Shema. Mimi hilo siwezi kuliruhusu. Yaani hapo mjomba kama taratibu zako ndo hizo, chukua kila kilicho chako chekecha mimi niache. Sasa umesikia? Mimi sitoki. Ila kunogea, haikunogei mpaka utapata matibabu. Kwa sasa kama umesema uondoki, sawa? Si umesema uondoki? Mimi hii nyumba nakuachia na mtafuta Shema popote alipo, tunaenda kupanga nyumba nyingine na ole wako unifuatilie. Haki ya Mungu njomba nakwambia. Tutajifanya utaki kuondoka? Nimemaliza. Umemaliza? Nimemaliza. Sawa, kama umemaliza tutaona. Wewe ngangania wewe umenikuta bila maisha yangu afu unakuja kuniharibia tena. Hiyo hali unajisikia kwa sasa ni kwa sababu umefanya tendo la ndoa na yule kijana, na pia unatambua fika yule kijana nyota yake kali sana, na ndio maana tunamhitaji kuzimu aje kuleta nuru. Hivyo fanya haraka sana yule kijana afe ili uje naye kuzimu. Sawa? Sawa, nimekuelewa. Ila kwa sasa inanuia ugumu sana, kwa sababu pale nyumbani yule kijana na mjomba wake ametoka huko amemtembelea pale nyumbani. Huyu mjomba wake inaonyesha ana nguvu za ziada ambazo akiendelea kuwepo kitakuwa kikazi kubwa sana kwa upande wangu. Hivyo basi nahitajika nifanye haraka sana, jitahidi huyu mjomba aondoke ili nipate nafasi ya kutimiza hii ahadi. Hilo lisikupe shaka, cha kufanya ni kumpiga matukio na vitisho vya ajabu mpaka aondoke pale haraka, maana akiendelea kubaki pale mambo yatakuwa magumu. Na kuhusu kifo cha yule kijana, utakiwa kumuua kwa mikono yako, maana nyota yake kali hutoweza. Basi itabidi uandae mpango madhubuti wa muue binadamu mwenzake. Sawa, nimekuelewa. Nitajitahidi hilo kwa haraka sana. Kila la heri binti yangu mpenzi. Sawa baba.
Sasa sio hivyo. Hakikisha huyu usimchanganyie na makana. Huyu usimchanganyie na makana kabisa, itakuwa tatizo hilo. Hiyo mizizi ya kwenye uvunguni wa kitanda ndio mizuri. Sawa. Vipi na yule bwana kubwa alikuja? Sawa. Sasa na yule akija, kuna mizizi nimeiweka kwenye chungu cha 3 hivi kutokea mlangoni. Utampa hiyo. Kutwa mara 3. Sawa. Ameacha na amana kidogo. Sawa kijana wangu. Basi itawafaini kidogo. Haya. Nakuaminia sana. Mjomba. Ina maana kitu ambacho nimekuambia pale mwanzo unajifanya unielewi, si ndio? Si nimekuambia uondoke katika hii nyumba, kitu gani ambacho unang'ang'ania? Kipi chako cha ziada? Fumbo mfumbie mjinga. Mwelevu aling'amue. Hivi, unafikiri wanaokoa hawana akili? Mpaka wanikabidhi mimi kulisi kila kitu. Tufanye wanaokoa hawana akili. Je, mizimu? Kwa mizimu haina akili. Kama ungelikuwa wewe una uwezo wa kudifanya chochote, ingekuwa umenifanya zamani. Ila nakuhakikishia, kama nitaamua kutoka, nitatoka na mwanangu. Mjinga sana. Cheza chisanga kweli. Lazima tufanye kitu. Ila huyu mjomba huyu, ila amewezaje kunitambua mimi kwa haraka sana kiasi hichi? Hapa kuna mchezo wa kijinga ambao unacheza, utanipa madhara mimi mwenyewe baadaye. Huyu mjomba huyu anatakiwa nimfanyie kitu kibaya kwa haraka sana mno. Nimpige tukio ambalo ni hata akikaa akifikiria mwenyewe anapotea, tena bila kusisitiza na mtu wote yule. Itabidi nimpige tukio moja ambalo ni kila akitulia hata nisahau katika maisha yake. Sitakiwi kuwa mjinga kiasi hiki. Nilikutana na bonde, nikaivuka barabara. Pembezoni mwa bonde kuna kijiji nililala. Nikakutana na pisi, nikaiona pisi. Mimi nilipenda pisi, hiyo pisi.